Kristo Mwokozi. Asante kwa sababu ni saa imefika tena mtumishi wako kusimama katika jukwaa hili. Baba, katika jina la Yesu, mkutano wote tunajikabidhi mikononi mwako. Paka mafuta mtumishi wako, tumia kama chombo kwa neema, kwa ushindi mkuu wa nguvu ya msalaba. Katika jina takatifu la Yesu tumeomba. Sema amina yenye afya. Mgeukie jirani yako kulia na kushoto, mwambie unanionaje tena leo Jumamosi. Mwambie tena kama unipendi najipenda mwenyewe, kama uniamini najiamini mwenyewe, kama unikubali najikubali mwenyewe, kama unisifia najisifia mwenyewe. Mwambie na kwa taarifa yako mimi ni mzuri na unibabaishi. Amen. Nataka niimbe wimbo wa zamani sana, nilimba 2003, unaitwa Nikifikiri Maisha Yangu. Lakini sasa yale ambayo nimeyaimba yamepita, sasa hizi Mungu amenikumbuka. Unajua mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu sitakiwi kuwa na dharau, kwa sababu kwenye CD zangu za kwanza najulikana nilivyokuwa. Hata nikiwaambia tu kama mimi ni mjanja najidanganya mwenyewe. Mimi nilikuwa mshamba, alafu nilikuwa maskini wa kutupwa. Mimi nimelala njaa za kila rangi. Nimekuambia nilikuwa nadaiwa kitaifa, sababu nilikuwa nadaiwa Mbeya, Singida, nilikopa mtu pia Arusha, nilikopa Tanga, nilikopa Dar es Salaam, nilikuwa mitano. Mungu anasema nendaga ukanihubirie na madeni hayo, na ukibaki hapo utaona. Niliondoka na mke wangu na kabasketi. Kwanza nilisikia ukata tamaa, kuna kati nitamani kujiua, sababu mambo yalikuwa magumu sana. Mimi nimemlaza njaa mke wangu, ndio mtoto wa kwanza Noah. Mtoto ameteseka sana, alikuwa mdogo, alikuwa anamka mpaka saa 8 usiku, baba njaa. Yani my friend, ndio maana mimi nikuta sasa nakula samaki mzima mkubwa, wewe niache tu. Mimi nishateseka sana. Nishateseka sana. Ukinikuta nalala pazuri, wewe niache. Niache my friend. Unajua nilimkimbizaga mke wangu nikampeleka Singida, akaenda kukaa miaka 2. Maana kijijini hakuna mtu anayeokoka, alafu njaa kali. Alikuwa anachemsha yale majani ya maharage masika, anayakausha kwa ajili ya kiangazi. Yaani mimi nilikuwa nakula yale majani ya maharage, yani karibu nianze tu kuwa na mimi mwenyewe maharage. Yaani ni kazi kubwa kabisa. Basi nimeenda kule kijijini, nilikuwa na lisimu moja la Philips. Nikauza tu vyombo nilivyonavyo, maana nilimwambia babangu, baba wa kiroho, mimi mbona nateseka? Kuna nini baba? Nisaidie. Sasa ngoja niombe mwanangu. Kesho akaniita akasema, we, natakiwa kazini haraka. Mungu ameniambia nenda kwa mtu. Nikamwambia wapi? Baba, kuna kijiji kimoja huko kina kanisa. Twende nikupeleke. Ndio akaenda akaniambia kaa. Akarudi mimi kesho nikabeba vitu nikaenda. Hata bila kuomba chochote kanisani. Na nikaenda kuanza moja. Sasa huku mjini sasa na simu moja la Philips. Watu wanatukana matusi ya kila rangi. Tunajifanya umeitwa mchungaji jambazi wewe. Nilikuwa nadaiwa na wanawake na wanaume, mimi kila mtu ikikaa vibaya na kukopa. Yaani ilikuwa hakuna anayeachwa. Yaani na mabicho anadai, wazee wananidai. Yaani nilikuwa ni mbaya kuliko maelezo. Wananitukana. Siku moja niliomba kwa uchungu sana. Nilikuwa nimefunga siku 3. Naambia Mungu, madeni haya nimeyachoka. Mimi siwezi kuyalipa, ni mengi. Walianza kunisamehe mmoja baada ya mwingine. Mimi sikuyalipa yale, walinisamehe. Kalibaki kadada kamoja kama chachari, kabinti kamoja. Siku zile na chana nilikuwa nimefunga tena siku 3 kabu zile. Bado sijafungua macho mekundu vinja. Simu nikaenda na Philips turu.
nikapokea. Anasema tunajifanya mchungaji. Mchungaji gani jambazi wewe? Umetapeli watu, mumuni mkubwa. Sasa Jumapili nakuja kanisani kwako, ukimaliza kuhubiri na kukamata. Nina njaa sijafungua, nikamwambia jaribu uone. Njoo uone. Naambia ukianza kuja tu unaanguka unakufa. Nikamwambia Mungu amenisamehe dhambi na madeni yenu amezumjulisha humo na yeye amenisamehe. Nikakata simu. Yaani ni shida. Kwa unamwambia mtu amesema dhambi na madeni. Yaani ujue sipaka wewe na Mungu. Dhambi Mungu anasamehe dhambi na madeni hawa. Mpaka wewe na upako. Kwa hali ya juu, nikamwambia Mungu amesamehe dhambi na madeni yenu humo ameyajumlisha. Tena ulibakia wewe peke yako. Nimekuja mjini siku moja, nakutana naye huyu hapa. Tukatuanaliana wote macho. Akaniambia twende tuingie hapa, nikaa namfuata tukaingia. Namfuata tukaingia hoteli moja. Akaniambia mpeni anachotaka. Nikaagiza chakula nende lake ndio likaishia hapo. Yule aliniambia anakuja kunikamata. Akanisamea na chakula juu akaninunulia. Na sasa na Mungu wewe, madeni mabaya. Mchungaji nilikuwa natembea hivi baba askofu. Vidonda vya tumbo. Maana natoka asubuhi sijanywa chai. Na chai yenyewe ipo hapo. Natoka ujui hata mtako anakula nini. Ndio kuna kitu kufundisha sasa leo kinaitwa maombi ya maombolezo. Ndio Mungu akanifundisha maombi ya maombolezo. Aya. Wewe acha hiyo mambo kabisa. Mbona shetani aliniachia? Alitoka. Wangapo nafika leo kwa mara ya kwanza, wanyoshe mkono. Kwa mara ya kwanza wanafika, nyosha mkono wako juu kwa mara ya kwanza. Hebu simama juu nikuone vizuri ili nijue naanzia wapi kukusaidia. Wengi sana. Simama hapa kule nyuma kwa mara ya kwanza. Okay, haya uketi sasa. Sasa huu ni mkutano wa Injili lakini wenye maelekezo kutoka kwa Mungu. Sasa watoto tulieni kimya sasa, maana leo ndio siku ya kuwaombea. Maelekezo kutoka kwa Mungu. Mungu aliniambia nikazie uso kabisa. Kilio cha watoto kimefika juu mbinguni. Kila mtu aseme, sema kilio cha watoto kimefika juu mbinguni. Aliniletea TV chumbani kwangu. Nikaona katoto kadogo ka darasa la chini kanatoka nyumbani, kanatoka shuleni kanarudi nyumbani, kamevaa suruali ya shule. Ni baba likakakamata, nikakaingiza kwenye kachumba, nikakaingilia kinyume na maumbile mpaka kakajisaidia haja kubwa. Niambia uende sasa upite. Maana miaka ya nyuma yote nilikuwa nahubiri Injili inayoitwa urejesho wa familia kwa Mungu. Yaani Mungu anataka baba, mama na watoto warudi kwake. Lakini nikawa nahubiri lakini si kwa mzigo niliotakiwa kuusema. Alipoleta hiyo TV ndipo nikasikia hasira. Nikaanza kutembea mikoa mbalimbali nikiomba na kuomboleza kwenye mikutano na kufukuza hii roho mbaya ambayo sasa imevamia familia zetu. Nayo ni roho ya ushoga, lawiti, usagaji na ubakaji. Toto mtulie kabisa. Na nilipoanza kutembea katika mikoa kuhubiri, nikazidi kusikia mambo mengi ambayo masikio yangu yalikuwa yanazidi kuwasha. Ndipo nikaanza kuletea watoto walioumizwa na kuchanwa njia zao. Mama mmoja akaleta katoto, anasema kanaenda kucheza kwa jirani. Kule kuna mtoto wa form 3 anakaingilia kinyume na maumbile. Anakaambia ukisema kwenu na kuchapa, usipokuja kucheza na kuchapa. Kwa katoto kadogo kamegeuka kuwa mke wa
kiume, na shetani amepanga kuharibu watoto wa kiume kuanzia nasari mpaka chuo kikuu. Anataka kuipiga ile nguvu ya baba, anataka kuondoa ile mamlaka ya baba, ile heshima ya baba. Kwa ukiona kijana yeyote anakubali kuolewa na mwanaume mwenzake, manake anatolewa ile heshima, anatolewa ule uongozi, alafu kisha itawale dunia, ili anapopata ghadhabu apate na watu wengi. Kale katoto paka kanakuja kusema nimechoka, kanaamua kumwambia mamake, mamake anakaangalia vidonda vimeshajaa nyuma. Na ndio sasa kuna watoto wengi ambao wanatakiwa kuogeshwa na wazazi wao, lakini wanaogeshwa na mabinti wa kazi. Mama wa sasa ni tofauti na wale wa mama waliotuzaa sisi. Mimi sijui malezi ya binti wa kazi, mimi najua malezi ya mama yangu. Na mama yangu ameanza kunifundisha kupika madarasa ya chini, kwa sababu zamani tulikuwa tunaanza wakubwa. Madarasa ya chini najua kupika ugali, kupika mboga, kupika vitafunio. Lakini sasa hivi wanawake wa sasa wengi wamekuwa wavivu. Alafu wakizani wanapompa kila kazi binti wa kazi, wanazani wanamkomoa, kumbe wanampa ujuzi, na yule binti ataenda kuwa bora kwenye nyumba yake kuliko watoto wao. Ndio maana sasa hivi tuna shida nyingine kubwa. Sasa hivi hata mabinti wengi, unajua ndoa sasa hivi zinasumbua. Kwa nini? Kwa sababu pia watoto wametoka majumbani mwao pakiwa hakuna amani. Kwa hiyo huyu anaolewa akiwa anamuona baba anapiga mama, baba anapiga mama, anaoa akiona baba anapiga mama, anaolewa anatoka na ule ukatili anaenda nao. Lakini kingine sasa mabinti wengi hawajui kupika, kwa sababu lile fundisho la jana ya kwamba sikiliza mafundisho ya baba, usiache sheria ya mama. Unajua sasa tuna mabinti wengi ambao wamejaza tu malipostiki humu na mawigi makubwa, wali bokoboko, hamna kitu, ila makucha tu ya bandia. Hata kufua kwenyewe hajui, makucha tu yamekaa hivi, hata kufua kwenyewe hawafui, hawawezi kufua. Wanaolewa dakika chache, kesi za ndoa zinaingia. Sasa wamama, anzeni kuogesha watoto wenu, waini nyumbani. Biashara za usiku hizi zipunguzeni, kaeni na familia zenu. Wababa rudini, kaeni na watoto wenu. Ili pepo limeshakuwa kubwa, kilio cha watoto ni kikali. Na nimekuambia jana, hakuna shule iliyopona. Na leo nitakuelekeza, na tulioko mahali hapa tutaiombea hii shule kwa niaba ya shule zote, na kufichua kila kitu kibaya kilichopo ndani ya mashule, kama nilivyokuwa na wafunua ile majuzi. Tunatamani kuona watoto wetu wanakaa salama. Lakini kuna hawa wazazi ambao wanajifanya wana hela, eti wanapeleka katoto kadogo ambacho hata hawezi kujitetea, kanapelekwa boarding. Katoto kamoja kamerudi kutoka boarding darasa la 5, nimeshuhudia hapa, kamegoma kurudi shule. Baba na mama nakatukana, anasema utaji kusoma mjinga wewe. Katoto kamenyong'onyea hivi. Hizi fedha mnazozitafuta, unajua Sulemani ana neno moja waga linaniumiza sana. Kwenye kitabu cha Mhubiri anasema hivi, haya na yenyewe ni ubatili, kwa sababu ninaondoka lakini nimekusanya mali kwa hekima nyingi, na sina budi kumwachia yule ajaye. Hapo anasema hivi, na sijui kama ana hekima au la. Wazazi wa sasa wengi sana wana juhudi nyingi sana za kutafuta fedha, lakini warithi wa fedha zao hawana akili. Na Mungu ndo awape akili. Mimi mwenyewe ni mpambanaji sana. Namwambia mtoto wangu wa kwanza, tumeteseka sana, Mungu akupe hekima na akili, usicheze na dunia. Alafu tunza vitu hivyo ambavyo baba yako Mungu anampa. Mwenye muda saizi na watoto wenu hasa ni ule binti mnayemwacha. Na mbaya zaidi, kuna watu wengi sana, ili nitaliombea kesho. Na mbaya zaidi, kuna watu wengi sana ambao wana bahati mbaya, wana mabinti wa kazi ambao sio wazima.
passion ya kuombea mabinti wa kazi kanisani kwenye mikutano kama hii siachi, na wengi wanalipuka pepo. Lakini ndio huyo anayelala na mtoto wako anamkumbatia, ndio huyo anayempikia kama na wewe uta. Na ndio mbaya zaidi kingine, mnakuta hata mnapoenda kanisani mnamwambia yeye abaki nyumbani. Yaani mtoto yule muhimu anayekaa na watoto wako, badala umsogeze karibu na Mungu zaidi, ndio unamweka mbali na Mungu. Katoto kale kamesimangwa na mama yake, wameenda kazini, kakamvulia binti wa kazi suruali, akamwambia na saa 5, kanamwambia maana ndo mama yake, kanamwambia niangalie. Mama akili hamna. Binti wa kazi anaangalia, analia machozi. Wanatoka kazini wanamfokea mtoto. Binti wa kazi anasema muangalieni mama, lakini kamwangalie mtoto. Mama anafundishwa na binti wa kazi, anaenda kumwangalia, anaanguka, anazimia. Na ndio hata sasa watoto wengi wana vidonda, watoto wengi wana majeraha. Kwanza mmoja wamekosa upendo. Mimi hapa Mungu aliniambia wapende watoto wako kipindi hichi. Usipopenda watoto wako usinilaumu. Mimi ni marafiki na watoto wako sana. Alafu kuna flash moja, kuna wimbo mmoja wanaupenda sana. Watoto wangu wote wanaupenda sana huo wimbo. Nikiwa narudi nyumbani na gari, nikifika kwenye geti nikipiga oni na utafuta kwanza ule wimbo. Alafu na uweke volume mpaka mwisho. Alafu nafungua madirisha. Yaani hakuna namna, ni kupendana tu. Nafungua madirisha. Alafu kwa sababu ule wimbo wanaupenda, wanaanza kucheza, wanazunguka gari. Na mimi nikishuka nacheza ili nipate habari za shuleni. Nipate habari wanayokutana nayo. Nipate habari. Ndio maana uwezo ukamwonea mtoto wangu asiniambie, ataniambia. Na yote ukanao shuleni ataniambia. Siku moja amekuja mtoto wangu, nafika tunasema baba, kuna mwalimu wa dini ameingia kwenye kipindi cha dini, mimi simuelewi. Nikamwambia amefanya nini? Anasema Yesu sio Mungu. Nikasema achana naye huyo, aeleweki, usiingie tena kwenye kipindi chake. Kama ni mtu wa kuwafokea na kuwatukana, yoyote wanayopitia watanyamaza kimya. Na ndivyo watoto hawa walivyonyamaza kimya, lakini wana maneno ya kusema. Ila wababa wamekunja ndita, wamama wanatafuta hela kwenye masoko ya usiku na wanarudi usiku. Machinjo ya watoto ya kuanza leo yalianza kipindi cha Musa. Watoto wanachinjwa, lakini lazima apatikane mwanamke. Ninasema mama yake Musa akazaa mtoto. Alipozaa mtoto akamuona kuwa ni mzuri, akampicha. Mimi wanaambia watoto wangu, nasemesha na naambia na shetani na mimi na imani ajabu sana. Na usiponielewa kuna kitu unaweza kanizania kama chizi, lakini sio chizi. Na imani ajabu sana. Mke wangu mwenyewe unakata kwa naelewi. Kuna siku moja akaniambia, wewe mume wangu, mbona unakuwa kichaa waziwazi? Mbona kichaa kinaonekana kimeanza waziwazi? Nikasema kichaa changu ni nini? Akaambia si nimekuona umekaa peke yako, umefanya hivi, umefanya hivi. Sasa mtu kama anakuangalia kwa peke yako, unafanya hivi, unafanya. Nikamwambia hivi, sikiliza. Yaani kuna kichomi kimeingia hapa ghafla cha. Ndio na mimi nimekishika, nimekichomoa, nimewarudishia. Ukicha wangu mimi uko wapi? Amen. Ulina ulimwengu wa roho tunapigana kimya kimya hapa. Wewe uone hapa mwenzangu nimetandikwa hapa. Ndio na mimi naivuta kwa jina Yesu kimya kimya kwa. Alafu jamani nyinyi leo tuma. Ndio hiyo sasa tunaendelea na maisha. Amen. Ninaweza nikakaa peke yangu kwenye gari ninasema katika uzao wangu. Niko peke kwenye gari. Katika uzao wangu hatatokea jambazi, hatatokea kahaba, hatatokea mtoto mgomvi, asiyemcha Mungu, mjinga. Kwenye tumbo hili watatokea watoto wenye hekima, wenye nguvu, viongozi wa nchi, viongozi wa kiroho, watu majasiri. Najisemesha peke yangu. Hebu sema mimi. Sema mimi ni mtu wa muhimu sana. Sema na nitafika mbali sana. Sema na hakuna mtu akunizuia. Sema na yaweza yote katika yeye anayenitia nguvu. Sasa hapa sasa vyuo vikuu hapako salama. Watoto wetu wameingiliwa. Nimetoa ushuhuda hapa nikasema nilienda tawi moja
ya chuo kikuu kusikiliza mazungumzo ya wasomi. Nikakaa yale maeneo ambayo wananuaga chakula nisikilize. Wakaja vijana na gari nyeusi wakaipaka. Wakaanza kuchoma kuku na mimi nachoma kuku, nimevaa kofia na kadeti na t-shirt. Hawakuelewa kama huyu ni mzee. Nimetulia pale. Wakaja wakawa wanachoma kuku, wanasema leo tutakula jicho. Ghafla anatoka mtoto wa kike chuoni mweupe. Sitamsahau hata sura yake. Anaingizwa kwenye gari kama mtumwa. Wanachukua kuku wanaondoka. Maana kula jicho nini? Nikasema hapa. Maana kula jicho manake leo tunazini kinyume na maumbile. Mtoto aliyelipiwa ada kwa mikopo, wazazi hawalali, wanajua mtoto wao anapata ufahamu. Zeni waambie nini? Tukitaka watoto wetu wafanikiwe, lazima mkono mmoja washike Mungu na lazima mkono mmoja washike elimu. Wakishika elimu peke yake bila Mungu, kuna watu wataishia kusoma tu. Kuna siku kuna chuo kikuu kimoja nilienda kuhubiri, hata mimi nisikia kulia machozi. Nimemaliza kuhubiri, Askofu Kota simama. Kijana mmoja nimetoka nje, ilikuwa ibada ya usiku. Chuo kikuu cha Mzumbe, miaka mingi nilienda. Nimetoka nje, alikuja kijana mmoja skeleton, yuko mwaka 3. Ameathirika. Yuko mwaka wa 3. Nataka kutoka, amenikumbatia hivi analia. Anasema niombe. Nimeathirika. Mwaka wa 3. Yaani baba kalipa ada yote. Analipia zina. Analia. Amekona. Yaani unatoka nasari, unaingia unamaliza shule za msingi, unaingia olevo, ailevo, unaenda university, unasomea kaburi. Hebu sema lazima watoke. Sema leo ninaongea kama Musa. Ninaenda Kanani na wazee na watoto na mali zetu. Sema tunaenda Kanani kwa sababu hatupasi kuacha chochote Misri. Sasa nikufundishe maombi. Sio kila maombi anaweza kumtoa adui. Yesu anatofautisha, anasema hivi. Mengine kutoka ni mpaka kufunga na kuomba. Maana anakuambia kuna mengine mtayatoa kwa kusema. Kuna mengine mtayatoa wakati mnaimba sifa. Lakini mengine ni mtu afunge, aombe, akae, atulie, alifukuza. Sasa tutaomba. Maombi yetu yatakuwa ni maombi yanaitwa maombi ya maombolezo. Kila mtu aseme, sema maombi ya maombolezo. Sema maombi ya maombolezo. Nisikusomea maneno mengi sana, mengine nikwambie tu. Au kama kuna mtu anaandika ataandika. Andika Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Hebu hili lisome. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Kuna watu ambao wanatuharibu watumishi wa Mungu. Kuna watumishi wa Mungu ambao wanatuharibu. Hawatufundishi sisi kumtafuta Mungu, wanatufundisha sisi kuangalia wao na vitu wanavyoviuza kwa ajili ya faida ya matumbo yao, lakini sisi tusiwe na nguvu ya Mungu. Babasko, kuna watumishi wanaharibu kizazi hichi. Hawafundishi washirika kujitegemea, ila wanawafundisha kuwatumaini wao na mafuta yao na maji yao, lakini wao wasijue kujieleza kwa Mungu. Nalimwona mhubiri mmoja anasema wanaomba nini? Wewe ni kuamini tu. Yaani Yesu anafundisha maombi alikuwa ana imani. Yeye anasema mnalialia nini? Ni kuamini tu. Yesu mwenyewe anasema alikuwa ni mtu wa machozi. Machozi yana nguvu yake. Yaani wahubiri wa siku za mwisho, ila Yesu anarudi muda sio mrefu atahukumu mwenyewe. Sisi tunyamaze kimya, lakini ila wauni wameongezeka. Maana nakwambia yani sasa hivi kuna kazi, kazi ni kazi kwa sababu mchungaji kibaka, wazee wa kanisa majambazi, mashemasi waongo, washirika washirikina, ni kazi.
Weka mkono kichwani hivi. Sema, Bwana Yesu, nifungue fahamu zangu nipate kujua hila za shetani na kuzipinga kabisa. Mimi sio wa kuchezewa. Mimi ni binadamu, niliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tatumia akili Mungu alizoniumba kukaa salama kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nilimbaga ile kwaya ya zamani, katika viumbe vyote vilivyoumbwa, nyimbo za zamani hizi. Binadamu kaumbika kuliko vyote, amepewa masikio na macho ya kuona na akili za kujua mema mabaya. Hizi nyimbo hizi nazipigaga kanisani, vijana wananipigia vyombo live hizi. Nazimbaga, kuna siku nazimbaga zenyewe tu. Sauti hii, sauti hii, sauti hii, sauti ikatoka, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilize. Sababu zenyewe zilikuwa tu ziko hivi, sina makuu hivi. Sasa hivi nasikia yaani mashetani wameongezeka kanisani. Kanisani kuna kazi. Kuna kazi haijawahi kutokea. Hata baada ya siku 6 Mwokozi Yesu panda mlimani na watu wanaimba yumba. Kuta ile nkulu wanaimba yumba tu hivi. Watu wameokoka sketi, wameokoka blausi, wameokoka sura, wameokoka miguu, wameokoka macho. Yaani kanisa la sasa kaaba na mtu aliyeokoka huwa tofautishi kanisani. Nyimbo ya zamani yale. Njia ile ni nyembamba, nyendayo uzimani, kuta wenyewe wamenuna hapo. Suruali moja kama 2 ziko namna hii. Njia ile ni nyembamba, yendayo zipatu wamenyoka namna hii. Makimba kidogo tu roho kameshashuka. Makofi yao hivi kwa kama magitaa. Yana nguvu ya Mungu. Sauti aziumbishwi ni zile zile zimaneni. Za sasa hivi sinakwambia wanaoimba sasa hizi. Nikuse tena. Nikuse tena. Nikuse. Ulevi umeingia kanisani. Hata ulevi umeingia. Ulevi ni mkali. Kanisa la sasa. Sasa wamevaa viatu hawana socks hapo. Vijana hapo. Vimebanabana huku mbele vimetuna hapa. Nikuse tena, wengine na kimini chake hapa. Nikuse. Ukuse wapi sasa? Uende wapi? Kiwagusa wakali, wanakuambia Mungu anaangalia moyo. Ni wakali. Wanakuambia usilete mambo ya kizamani. Mungu anaangalia moyo. Angalia huko nje. Kumbe kuna vitu vingine wanavaa mpaka wanawake vinatoa kuzimu. Kuna mstari mmoja ambao maombi na wataka tuyaombe. Hebu sema maombi ya bidii. Maombi ya bidii. Kila mtu aseme, usiwe mbishi ukija hapa, sema maombi ya bidii. Maombi ya bidii. Kuna mwanamke mmoja tujifunze kwake sasa, alafu nitakufundisha kidogo maombi ya maombolezo. Katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 21 hadi 28. Alafu tutasoma Matendo 12 mstari wa 5. Sayo. Mathayo 15 mstari wa 21 hadi 28. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Hebu niangalie usisome wewe, niangalie usoni hapa nikufundisha kitu hicho. Yesu akaondoka akaenda kando ya Tiro na Sidoni. Endelea kusoma. Akaenda kando pande ya Tiro na Sidoni. Natazama mwanamke Mkananayo. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Mkananayo. Natamani wewe leo ugeuke kuwa mwanamke Mkananayo. Na saa ya kuomba usiangalie jirani yako. Kuna watu wengine wana bidhaa na hawana muda kukutana na Mungu.
Angalia maisha yako na familia yako, ombea taifa lako. Kuna watu hawana mzigo, wengine wamekuja hapa kwa sababu wana sehemu ya kwenda, lakini sisi tumekuja hapa kumaanisha mtoto wa mwanamke anaumizwa, aliyebebwa mimba miezi 9 akazaliwa kwa operation. Unajua kama kanisani mimi kuna watu tunaangalaga wanaombaga mle utani. Nasema tuombe, unaweza mtu anaamua tu kuomba utani. Alafu ndio wao wanakuja mara kwa mara, baba hapa panawasha, kapakune. Hakuna maombi. Sisi tunamtafuta Mungu. Mbona wewe wako unaita utani utani? Tukisema saa ya maombi ni vita. Kila mtu anatoa fahamu zake. Kila mtu anachazwa na mtakatifu. Anashika kizazi chake anasema, alafu jielezeni kwa mzigo. Mweleze mtoto wako wa kwanza kwa uchungu. Huyo anaitwa baba. Wewe unapoondoka, muombe kama mtoto wa kwanza, akili na hekima, adili na adabu, kumcha Mungu. Unashika mtoto wa pili, wa tatu, wa nne, unamwambia mke wako, unamwambia mtoto wako. Wewe ulikuwa hapa binti, unaombea baba yako, mama yako, una ndugu zako unawataja kwa uchungu. Hapa kwenye maombi haya, Mungu natamani kutoka hapa kwenda kwenye hekima ambayo ni Yesu Kristo pamoja na familia yangu yote. Hao ni wanawake walikuwa wanamaanisha kwenye maombi. Mwanamke Mkananayo akamfuata Yesu. Endelea kusoma. Mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, niangalia hapa, maana Yesu yuko na watu wengi wamemzunguka. Yule mwanamke akasema, Yesu, endelea, unirehemu Bwana, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi. Binti yangu amepagawa sana na pepo. Binti yangu yuko nyumbani amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Yesu hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea. Ngoja kwanza, hebu sema Yesu hakumjibu neno. Yesu hakumjibu. Kuna wakati ambapo huwa tunaomba na Yesu hasemi neno. Lakini kuna kitu anakufundisha. Kwenye misemo ya maombi wakati tunamtafuta Mungu. Mimi nitakueleza hapa shuhuda zangu za maombi yangu. Mimi nilikuwa naomba hata utani wewe. Kuna misemo nilikuwa namwambia Mungu migumu sana wakati namtafuta yeye, wakati na madeni, njaa, shida, natafutwa. Ndio kuna wakati nilikuwa, Yesu, hivi damu yako inatoa msamaha tu, haina kitu kingine. Yaani ikisha niosha, hii damu haioni madeni, haioni njaa, haioni viki hizi nazo. Hii damu yako Yesu ni kweli, inatakasa tu. Ninalia, Yesu nisaidie. Nikamwambia Yesu, unajua heshima ulionayo na mtoto wako unavyoishi ni tofauti. Wewe umejitana ni mfalme, vitu vyote vyema ni vyako. Mbona mtoto wako unaishi kama mtumwa? Raha ya mwana kwa baba mfalme iko wapi? Niko nikianza kujieleza yale maneno wewe pana kucha. Nikitoka hapo naanza kuimba mwenyewe, shuka Bwana, shuka, shuka Bwana. Siku hii naanza kulia, naomba. Ninaenda tena, namwambia Mungu, niliwaambia majirani ya kwamba nimekimbia kwako, niko salama, kuna raha, kuna amani. Mbona hawaoni hichi kitu ninachokisema? Kabisa watainuka mpaka lini? Alikuwa pana kucha ngota, napaona hivi. Mna mateso, familia nzima, wote walevi, wote wagomvi, hamna amani. Huyu amheshimu huyu, tabu tupu, wote, hakuna aliyeolewa, kila mtu anazana, mwanaume anazana, anaacha, hivi tabu. Hakuna mtu leo atakayekuja aseme kama mwanamke Mkananayo, Yesu, mtoto wangu ana pepo. Hapo Yesu ananyamaza. Endelea kusoma. Nao wanafunzi wake wakamwendea. Maana mama anaita sana. Wakamwomba Yesu wakisema, mwache aende zake. Yesu kwa lugha nyingine, mponye huyu mama aende zake. Kwa nini? Kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Kwa maana ni kuna kelele nyuma yetu. Nataka kelele za mwanamke leo atakayesema, Mungu nimechoka huyu anelala ba.
nimechoka. Tangu amekuwa mtu mzima sijawahi kupata raha yake. Kila siku mara nimemtoa jela, kila siku mara kaiba ndani. Yesu apige kelele. Afundisha nilivyokuwa naomba wewe. Mbona umaskini ulisema ngoja niende? Amen. Mungu alivyoongoza kwamba baba, nalala kwenye gorofa ya milioni 260. Nalala juu hivi. Na gorofa. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa Mungu. Ila kinataka mtu mmoja aliyechoka kama huyu mama. Huyu mama akapiga kelele, Yesu anajifanya asikii, lakini anasikia. Ila kuna kitu anifundisha mimi na wewe. Wanafunzi wakaingilia kati, Yesu msaidie. Yesu anawajibuje? Soma. Akajibu, Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa lugha nyingine, huyu anayelia mimi sihusiki naye, ila kuna watu niliotumwa kwa ajili yao. Ingilikuwa wewe ungejisikiaje? Unapopenda kuzirazira neno dogo kanisani, umehama makanisa kila siku, unahama mara hili jenga la kwako. Mwanamke anaambiwa sikutumwa kwa ajili ya huyu, mimi niko kwa ajili ya nyumba kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Inauma, lakini mwanamke alikuwa anasema leo liwalo na liwe, lazima watoto wangu waponywe. Mwanamke akaendeleaje? Endelea kusoma. Naye akaja yule mwanamke akamsujudia akisema, akamsujudia Yesu akasema, Bwana unisaidie. Endelea. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto. Jibu la saizi ndio baya zaidi, na kuwatupia mbwa. Ngota baba mchungaji, piga hapa magoti. Anasema kwa Yesu, nisaidie mtoto wangu. Kwanza kanyamaziwa, mitume wamemwombea nao wamekataliwa. Amepiga magoti anasema, nisaidie mtoto wangu anaumwa. Yesu ananyosha anasema, si vyema chakula cha watoto kukitoa na kuwapa mbwa. Kwenye swala la uponyaji we haupo. Nendaka. Ungejisikiaje? Hawa washirika hao wangeendelea na ibada hao. Kaneno kadogo tu wamehama. Wameshahamia Mwafilembo cheche. Hawa washirika. Kuna wanawake walikuwa wameamua kumtafuta Mungu. Unajua hata mama yule wa Yakobo, watu wao wanamsomaga vibaya. Lakini yule pia ana fundisho kubwa sana. Mama Yakobo yule. Mama Yakobo aliamua kwamba Yakobo abarikiwe na Esau asibarikiwe. Na alisema liwalo naliwe. Maana Yakobo alimwambia hivi, baba nikienda kwake akanipapasa na akanigundua mimi sio Esau, uoni mama nitapokea laana badala ya baraka. Mama anasema hivi, kama laana iwe juu yangu, lakini hapa Esau abarikiwe. Wewe mimi ndo nimetaka ubarikiwe wewe. Mama kaapa, hata kama kufa na kufa, lakini mtoto wangu lazima afike pale napotaka kufika. Mama kamanda kakaa jikoni, kaambia kamate huyo Esau, achana naye, mimi nimeamua kukupenda tu wewe leo bure. Kamata, lete hapa mimi nitengeneze. Ana muda na mtoto wake. Leo ana muda na watoto wangu. Mama anaandaa anatengeneza chakula cha papeleka. Anasema, lakini mama, manyoya mimi sina. Anasema mimi niko fundi hapa. Lete manyoya kabandika. Kachukua gazi la Esau kavalisha. Nenda. Esau satoka na baraka Yakobo. Satoka na baraka. Mpaka leo kabarikiwa. Bi mama limekaa jikoni, linahangaika. Mama wasezi wamegalia ombea. Mama mchungaji sio kafanya yaani maneno kanisa la Wachina maneno. Watu wanahangaika wanapiga, wewe umekaa maneno tu. Unaonaje ni mama Musa? Bila sema alipomwona mtoto wake ni mzuri, akasema hapa hafi mtu. Mpaka leo Musa katoa watu Kanaani. Mama kaapa, hapa hafi mtu. Watachinjwa wengine lakini si wa kwangu. Na mpaka mwanamke hapa aseme hata wote wakiwa mashoga, huyu wa kwangu ni fichi. Hata wote wakiwa vibaka, huyu wa kwangu. Yaani saa ya
mwingine kapiga magoti, mwingine kalala chini, sema Mungu, kwa somo hili leo, hata kama dunia yote watapotea, sitapotea na mwanangu wa kwanza anaitwa Noah, atakuwa kichwa. Utampicha, amwangali mtu unanena, alafu utashangaa Roho Mtakatifu anashuka, anashika kinywa chako, unaanza kunena kwa lugha. Unanena, unaombea lugha ya mbinguni. Unanena. Mbona wanaume hao kuokoka ni rahisi tu? Hata hawajaamua. Mama akaambiwa chakula cha watoto wapewi nani? Wapewi mbwa. Mama alisemaje? Soma. Akasema, mama akasema tu, amepiga magoti. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana, nakubali mimi ni mbwa. Lakini hata hao mbwa wanakula makombo mezani pa bwana zao. Yanaanguka mezani pa bwana zao. Kama uponyaji unifai, basi makombo yanifai. Yesu anasema, mama, nataka ufikie hapo na wengine wajifunze kwamba sisi hajagi mtu kirahisi. Imani yako ni kubwa. Nimekuponya. Nenda na mtoto wako amekuwa mzima. Anasema tuombe, mtu amekaa tu dakika mbili tu. Nafungua anga, navunja maroho, na yaribu kwa jina la Yesu. Amen. Anaanza kupamba. Anashangaa wengine, kama kuja kushangaa. Anasemaje Yeremia mwombolezaji? Soma Yeremia 9. Yeremia 9. Kuna mjane mmoja pia ambaye alikuwa anamwendea sana kadhi dhalimu. Inasema alikuwa anamwendea mara kwa mara apewe. Yesu anafanya maombi ya bidii, mtume anarahisisha tu. Anasema mnahangaika nini? Ni kuamini tu. Yesu anasema alikuwa anamwendea mara kwa mara apewe haki yake. Anasema, je, mimi sitawapa wale wanaoomba kwa bidii? Mungu anataka maombi. Muombaji anatakiwa aombe. Mchungaji mmoja alikuja akanichanganya kabisa. Anasema eti mtu mchanga anatakiwa aanze kuomba kuanzia masaa 3. Yule mchungaji naye akanichanganya kabisa. Yaani kuanzia masaa 3. Maana hao wenzangu wenyewe wako mbali zaidi. Wakati watu wanaweka dakika 15. Yeye anasema yule mchanga ni masaa 3. Sasa ukijua kujieleza kwa Mungu, ile sala ya Bwana ile sala ya Bwana unaweza ukaenda kama saa 9. Kwa sababu wanasema unapoanza kusali useme Baba yetu uliye mbinguni. Kwanza uhakikishe, je, wewe unaenda kuomba Mungu ni baba yako? Mahusiano yako na yeye yakoje? Alafu unasema jina lako litukuzwe. Kumsifu Mungu ni mwaka mzima. Kwa yale aliyoyatenda, anayoyatenda, atakayoendelea kuyatenda. Uanze kuomba kwa habari ya riziki, kwa kumaanisha ni somo kubwa. Kwa nini naomba dakika 2? Omba maombi mengi leo. Amen. Sema nitaomba maombi mengi. Sema kwa msaada wa Bwana atanisaidia. Yeremia anasemaje? Nilikuwa na maandiko mengi lakini laiti kichwa changu kingekuwa maji. Yeremia 9 kuanzia mstari wa 17. Bwana wa majeshi asema hivi. Fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao. Piga hapa, piga kichwani kidogo. Kila mtu piga kichwani kidogo. Hebu sema kufikiri. Maana kuna hali mbaya lakini watu hawafikiri. Sasa fikirini ninyi, shusha mkono wako. Mkawaite wanawake waombolezaji. Na mimi nimekuja zamu ya Mwanza, ninapita nenda mikoa mingine. Mtoto wa mwanamke anabakwa, anaingiliwa kinyume na maumbile, anachanwa njia zake. Haja kubwa inatoka yenyewe, mkojo unatoka wenyewe. Mtoto wa mwanamke amekuwa shoga, ameolewa na mwanaume mwenzake, wameoana wanawake kwa wanawake. Mtoto wa mwanamke amekuwa mwizi. Mtoto wa mwanamke hasikii tena, ana faida, haleta hata kitenge nyumbani wala sabuni. Mtoto wa mwanamke anavuta bangi. Fikirini ninyi, dunia inatangaza ushoga. Fikirini ninyi, mnapofikiri mfanyeje? Soma. Mkawaite wanawake waombolezao. Iteni wanawake wanaoomboleza ili waje. Mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi. Wanawake ambao hawajui kulipua maombi, wana ustadi. Kuomba ni ustadi. Kujua kujieleza kwa kina. Maneno mazito. Musa alimwambia Mungu, anambia kweli una hasira na umepanga kuwaua watu wao. Lakini wakati unawaambia mataifa, unawatoa hao unawapeleka wapi? Kanaani. Uoni mataifa watasema kwamba umeshindwa kuwapeleka. Nilihubiri injili Tabora, niliwafundisha maombi ya maombolezo mpaka wavuta bangi walilia machozi.
nao wakajililia kwamba kweli sasa bangi hizi zinatupeleka baba. Kwa wanakuja wanalia mbele. Mwingine ananuka bangi, mwingine ananuka pombe. Ndio amekumbatia. Yaani wameona sasa kweli kabisa tunahitajiwa tupate msaada. Anasema leteni wanawake wanaoomba kwa ustadi, wenye kujua kujieleza juu ya taifa. Vita ikitokea hapa tunakimbilia wapi? Watoto sita watawabeba na nani? Wanaojua kujieleza. Hivi ushoga unapoanza kuwapiga watoto wadogo, wanakuwa wakiwa wamekwisha haribiwa. Huku mbele tuna taifa imara. Hatukia watu wa kujieleza. Mbona hatuna sasa polisi tena? Mbona sasa tutakuwa hatuna wanajeshi tena? Maana kila mtoto ameshageuka kuwa mwanamke. Tukimtueleze kwa Mungu. Hakumbusha Mungu alivyoifanya Sodoma na Gomora. Je, na sisi kwa haya utatuacha? Tunaomba msamaha na rehema. Shuka utusaidie. Atujieleze. Nenda kusoma. Na wafanye haraka. Na wafanye haraka. Na kuombolea. Na kuomboleza. Hebu sema wafanye haraka. Fanya. Kila mtu aseme sema wafanye haraka. Sema wafanye haraka. Na mimi askofu napita hapa nitawaacha. Muendelee na haya maombi. Kufukuza ile roho la ubakaji, ulawiti, ushoga kwenye taifa. Watu wafanye haraka. Hali ni mbaya. Endelea kusoma. Ili macho yetu yachuruzike macho. Hawa wanawake wakilia wanasababisha na wanaume nao wakalia. Endelea. Na kope zetu zibubujike maji. Na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo. Sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni. Imesikiwa toka Sayuni. Jinsi tulivyotekwa. Jinsi tulivyotekwa. Tulivyofadhaika sana. Tulivyofadhaika sana. Kwa sababu tumeiacha nchi. Tumeiacha nchi, tuko utumwani. Kwa kuwa tumeangusha makao yetu. Tumeangusha makao yetu. Lakini nisikieni neno la Bwana enyi wanawake. Sikia neno la Bwana enyi wanawake. Masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza. Wafundisheni binti zenu kuomboleza. Kila mmoja jirani yake kulia. Na kila mmoja jirani yake kulia. Yaani yawe ni maombi ya kulipuka. Fundisha binti kuomba, jirani naye kulia. Ndio wale wapate. Kwa nini? Endelea. Kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu. Ushoga umeshapanda madirishani. Imeingia majumbani. Ulawiti, ubakaji umeshapanda madirishani. Umeshaingia kwenye taifa la Tanzania. Pate kuwakatilia watoto wetu walio nje. Wakate watoto walioko nje ambao wako ndani ya Yesu. Endelea. Na vijana katika njia kuu. Na vijana katika njia kuu. Nena. Bwana anena hivi. Nyamaza my friend, inatosha. Mauti mengi. Watu wanatakiwa waje wa mama, wafundishe mabinti, majirani kulia. Waje haraka. Ayubu ni baba aliyekuwa anajua kuiombea familia yake. Kitabu cha Ayubu 1:5. Tusome mara moja alafu tutamalizia andiko moja, tuingia katika maombi sasa. Ayubu 1:5. Ayubu 1:5. Andiko yanasema, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao. Hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia. Punga mkono hivi kwanza. Punga mkono hivi. Alafu sema nasikia. Sema nasikia. Wababa mnatakiwa muombe kwa ajili ya maisha yenu na watoto wenu na familia zenu. Mwanaume Ayubu alikuwa anajua kuombea watoto wake. Endelea kusoma. Ayubu utuma kwao akawatakasa. Ayubu utuma kwao akawatakasa. Kisha akarauka na mapema asubuhi. Akaamka asubuhi na mapema. Na kusongeza sadaka za kuteketezwa. Na kutoa sadaka za kuteketezwa. Kama hesabu yao wote walivyokuwa. Kama hesabu yao wote walivyokuwa. Kwani Ayubu alisema. Yamkini kwamba hawa wanangu. Wamefanya dhambi. Na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ayubu alikuwa anajua kuombea watoto wake. Asubuhi na mapema alikuwa ndio maisha yake siku zote. Alafu na anatoa sadaka sawa na idadi ya watoto wake. Anacholia ni nini? Anasema yamkini wametenda dhambi. Yamkini wamekosa. Nihurumie. Niumbie tabia njema. Ni baba alikuwa anajua kulia nini. Ninaombea watoto wake. Na maana hata mimi nakwenda kuona yatima, kutoa sadaka. Na usemaga hii ni sadaka ya Noa, hii ni sadaka ya mke wangu, hii ni sadaka ya Adasa.
Hii sadaka Biblia nasema Mungu wakumbuke, wasije kukosa hata, wasije kukosa chakula, wasije kwama huko mbele, hata leo nikifa wewe watunze. Sasa nini maana ya maombolezo? Nisikilize sasa. Tunaenda kuomba hapo. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza kuanzia mstari wa 8 hadi 17. Nini maana ya maombolezo? Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8 hadi 17. Nini maana ya maombi ya maombolezo? Niyafundisha hapo kidogo. Nataka mtu aombe leo. Soma hapo. Elikana mumewe akamwambia Hana. Funga Biblia yako ili ni andiko la mwisho. Elikana mumewe akamwambia Hana. Akamwambia Ana. Ana alikuwa ni ameolewa katika ndoa za wanawake wawili ambao yeye hana mtoto, mwenzake anapata mtoto, na mara kwa mara anamtukana na kumdhihaki. Ana alikuwa anaomba, lakini alikuwa aombi katika ule ujazo unaotakiwa. Baba mchungaji, kuna ujazo unaotakiwa, alafu ujazo ukiwa unaomba, mfano kama umeona kuna mauti, umeota kuna mtu anakufa ndani, alafu unaomba bado unakosa amani, manake bado ujazo haujafikia wa kuitoa ile mauti. Na watu wengi saizi wanaomba chini ya ujazo, lakini unaomba paka unasikia kama kile kitu kimedondoka mtii, alafu unasikia amani, unasema haya maombi yametoa jibu. Sasa Ana alikuwa anaomba kwa ajili ya mtoto, lakini alikuwa aombi wa kumaanisha kama safari hii alivyoamua kuomba. Endelea kusoma hapo. Hana, unalilia nini? Ana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Mume wake anamwambia kwani hauli chakula? Mbona moyo wako una huzuni? Endelea. Kwa nini moyo wako una huzuni? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Anamfariji kwenye utasa wake, anasema mimi ni bora kwako kuliko watoto 10. Endelea. Ndipo Ana akainuka. Walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa ameketi kitini pake penye mwimo. Eli kuhani alikuwa ameketi kitini pake kwenye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Sema uchungu moyoni mwake. Chungu moyoni mwake. Sema kwa sauti, uchungu moyoni mwake. Hautaweza kutoka kwenye tabu yako kama maumivu hayajatangulia. Sema maumivu ndio huwa yanasababisha ile mimba izaliwe. Hakuna muujiza wote unaweza kutokea bila uchungu kutangulia. Ukisema Mika 4 mstari ule wa 10 anasema uwe na utungu utabike ili uzae binti Sayuni. Na ili uzae nitakupeleka utumwani. Kule utateseka, utanikumbuka. Kuna mambo yameharibika, yale mateso yatakutoa. Na ndio maana kila teso la mchungaji huwa limebeba utukufu, ila wachungaji wengi hawajui kudai kwa Mungu. Ndio maana Ayubu katika yale mapito aliongea maneno kama matatu. La kwanza anasema mtetezi wangu yuko hai, atasimama tena. La pili anasema hata kama mtu umekatwa, lakini kwa harufu ya maji utachipuka. Afu la mwisho anasema nikitoka hapa nitang'aa kama dhahabu. Hakuna teso la mchungaji ambalo halina utukufu. Yaani mateso yote unayopitia kule kijijini yana utukufu. Na utukufu mwingine ndio huu sasa, kwamba tumeonana, tumefahamiana. Mengine yamezaliwa na yale matakataka ya kule kijijini hapa. Usikubali kuteseka bila faida kwa ajili ya Kristo. Kila mateso ya mtu yana faida kwa ajili ya Kristo. Ana anasema moyoni mwangu nina uchungu. Sasa acha hiyo Biblia. Taendelea kufundisha tena kesho. Ngoja kuisha kidogo maombi ya maombolezo kidogo tu. Manake ni nini? Manake ni kilio cha uchungu kinachotokana na uharibifu uliotokea. Ni maombi yasiyokata, ni madai yenye nguvu yanayotafuta kupumzika, ni maelezo, maneno mazito yanayoendana na machozi yanaonyesha mtu kuchoka, anatoa matamko. Punga hivi, angalie nikupe hii sasa. Nilivyokuwa naomba wakati wa maskini, saizi watu wanasema huyu saizi ana hela sana, anafanikiwa hapa Mbeya, ni Freemason huyo na mashetani. Unajua kuna watu saizi nao wamelogwa, na sasa pia watumishi wa Mungu kasoro ninyi.
Yaani hawaamini kama Mungu anaweza kumbariki mtu, ila shetani anaweza kutoa. Eti hii nao wachungaji nao wameichukua. Kumbe sisi ndio tunatakiwa tuwe na baraka kubwa kuliko wapagani. Kwa sababu sisi kafara yetu ni kubwa kuliko kafara zao. Baba Askofu. Maisha yalivyokuwa magumu, nilianza maombi ya maombolezo. Kwanza nikaanza maombi yanaitwa maombi ya maandamano. Nisikilize. Maombi ya maandamano, nilikuwa natoka sehemu moja inaitwa Iyunga kwa mguu, natembea nafuata reli mpaka sehemu moja inaitwa Uyole. Humu njiani ninalia, ninaomba. Nikifika mahali hakuna watu, nasema Yesu uko wapi? Nalia. Nasema watu wakikosa haki zao huwa wanatembea wanaandamana. Nami kuna haki nimekosa. Watoto wangu hawana viatu vya shule, wanalala njaa. Wanalala njaa na mimi baba yao ni kijana. Mbona nachelewa kurudi nyumbani? Madeni yameongezeka, matusi yanazidi. Uko wapi? Ninalia njiani. Singine nikalia kwenye daladala. Nimekaa kwenye daladala siti ya nyuma na abiria wengine, machozi yakaanza kunitoka. Nikamwambia Mungu, haya machozi siyafuti. Nimechoka umaskini. Nimechoka. Na abiria wengine wawe mashahidi, nalia kwenye daladala. Nilikuwa nalia kwenye barabara, nikiona watoto tu wanakusana na wazazi wao. Bai, wanaaga, wanadandia magari ya shule, wamevaa suruali mpya, mashati mapya, mkoba mpya, raba mpya, wanaonekana wamekula chapati 2 asubuhi. Nakumbuka watoto wangu mimi, mbona wametoka na njaa? Ninalia. Alafu sikiliza hapa sasa, niangalie sasa. Nikitoka kule kwenye maandamano, nilikuwa naenda kwenye choo cha kukaa, naenda kukaa hivi shimo hili hapa. Namwambia Mungu, mimi sifai katika jamii, natukanwa mpaka na wadogo zangu. Kama mavi haya yanavyonuka, nilikuwa nalia, ndivyo nami navyonuka. Nanuka kwa madeni, sina heshima, nimedharauliwa kwenye jamii. Lini utanitoa? Lini utanisafisha na mimi niwe mtu? Nikipita waseme mtu yule anapita. Alafu nalia sana kulicho. Nikitoka nanuka. Mungu akawa anasema, huyu ni nani ambaye kila siku analia kutoka chooni? Akachungulia, akakuta ni mtoto wake na madai kuhusu maskini. Namwambia, dhambi umenisamehe, lakini maskini. Sasa hivi nimekuja hapa na madai kuhusu watoto wanabakwa, wanachanwa njia zao. Nimenileta hapa sasa. Mungu akasema apewe vitu huyu. Usimame juu, andaa wimbo unaitwa Lini Utapita Kwangu. Nataka tuingie kwenye maombi kuombea familia. Lini utapita kwangu? Wangapi wamekuja na, hebu tukae kwanza. Wangapi wamekuja na mume wake na watoto wake? Yaani wako kama familia. Kama familia, njoo hapa mbele mara moja. Alafu watoto wako wakuzunguke. Alafu mtaka yule mama pia aliyekuja peke yake, mume wake amegoma. Kwanza nianze huyu baba mwenye mke na watoto. Usimame hapo, watoto wako wakuzunguke. Alafu kama una mtoto wa kubeba, mpe baba abebe. Wewe mama usibebe, mpe baba abebe. Nataka tuingie kwenye maombi ya mzigo hapa. Nikuongoze maombi haya, yatakuwa ni makali sana na watu watajaa Roho Mtakatifu. Njoo mbele tukomboe muda, tuwahi kwenda nyumbani. Mwingine anasimama hapo na mtoto na watoto wake. Hakisha umesimama kama pea kila mtu. Mtoto yuko wapi brother? Msibanane sana. Msibanane sana. Sababu na pepo zinalipuka. Msibanane sana. Usimame wote sasa. Alafu wewe mama uliyekuja na watoto wako, mume wako hajaja, njoo usimame nyuma ya hawa na watoto wako wakuzunguke. Usiache watoto, simama nyuma ya hawa. Lini
wangu utafuta huo wimbo. Umeupata? Yanisha kuruhusu kali kidogo nusikie kama upo hai. Huo. Usiondoke mtu yoyote hapa, tunaenda katika maombi. Wababa waliokuja peke yao bila wake zao wasimame nyuma ya wamama hawa. Ameni. Ameni. Ombea ujana wako. Kama sasa hivi wewe hapo na maisha magumu, miaka inazidi kwenda, na kuambia hutafanikiwa huko mbeleni. Hapa sasa hizi ndio wakati wako kufanikiwa. Omba kwa uchungu kama mwanamke mkana naye. Mimi nimemwambia Mungu, nikamwambia Mungu mimi sitakuwa maskini. Kwenye nchi iliyojaa Tanzanite na dhahabu na almasi, ina maziwa, ina mito, ina mbuga za wanyama, mimi nife maskini? Hata kama sitaenda kuchimba dhahabu, nitaishi maisha mazuri kwa kuchimba dhahabu, kwa sababu najua nguvu yako. Sasa huu wimbo unaimba unasema lini utapita kwangu. Nikasema kwa habari yule mwanamke aliyeteswa miaka mingi, anatokwa na damu. Akasema Yesu akipita hapa nitagusa pindo la nguo yake na mimi nitapona. Leo kuna ndoa ya mtu itapona. Kuna familia ya mtu itapona. Kuna kijana hapa mtenda dhambi na mtu mtenda dhambi, leo hii anaacha kabisa, na Jumapili nitamkuta kanisani na makanisa mengine mtaenda. Mwambie Mungu nimechoka kuwa jalala la shetani. Shetani anasambaza ubaya, lakini Yesu kwa maombi haya anaenda kutusaidia. Amen. Nyosha mikono yako. Fumba macho, sema Bwana Yesu, nisamehe. Ninaomba kuona mtoto anaviringishwa matairi ya gari, anachomwa moto, ameiba simu ya mtu. Ni mtoto wa mwanamke, alizaliwa kwa uchungu, leo yuko jela. Amekataa kuoa, mtoto wa kiume anataka kuolewa. Amekataa kuoa, mtoto wa kike anataka kuoa mwanamke mwenzake. Taifa limevamiwa, giza limefunika. Nimekuja Mungu, nina watoto mimi, wanaenda shuleni peke yao, sijui nini kinawatafuta. Wengine wamekaa kimya, wanaogopa kuchapwa, lakini wameshaharibika, fahamu zao zimefungwa. Ninatubu, mimi ni mzazi, nimekosa, niliacha wajibu wangu, niliacha ibada, mimi mwenyewe ni mtenda dhambi. Nisamehe Mungu, nisamehe Mungu. Kuna maneno ninayo nataka nikuambie juu ya familia yako, juu ya ujana, juu ya uzazi wangu. Kuna maneno ninayo, kuna teso napitia, sina raha. Kwetu sisi ni wezi, hatuelewani, wazinifu, wagovi, wakorofi, wanadharau. Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu. Tena wakati mwingine nalalamika watu hawanisaidii, lakini Yesu ukinibariki sitalalamika, taendelea na maisha yangu. Nisaidie Yesu, nina ugonjwa, nimekwama, nina madeni, nina kisukari. Wewe sema toka mau, unasema nina kisukari, nina presha. Maana haya maneno tunasema kwa niaba ya wengine. Sema naomba tuokoe, naomba tusaidie. Tumehukumiwa kuuawa, tumekuwa dharau kwa mataifa na kwa watu. Ninapopita sionekani, nimekuwa takataka, nasemwa vibaya, sina amani. Yesu nakutaka leo, ninaungama dhambi zangu, ninaahidi kuziacha, ninaokoka leo, ninamkataa shetani. Nisaidie Yesu, nikumbuke, nipe raha taifa langu, nipe raha nchi yangu, ili pepo hili nimeingia nasari, nimeingia shule za msingi, nimo sekondari, nimo vyuo vikuu, ninatesa. Watoto wetu hawana usalama, hawana mlinzi. Watoto waliimba, walimu wamewageuka. Yesu, wewe hawezi kutugeuka, wewe hawezi kutugeuka. Nina machozi, nina machozi. Wengine wako mahali hapa, wametoroka na ume zao, wameachiwa watoto 4, wameachiwa watoto 3. Wengine wanaume wapo, warudi siku wa manane, hawaleti
raha. Nirehemu Yesu, mwana wa Daudi. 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 Lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu? Pandisha, lini utapita kwangu? Nataka nikuse pindo lako. Pandisha kidogo volume, mtu wa Mungu. Lini utapita kwangu? Lini utapita Yesu? Mwanamke huyo anakusubiri muda mrefu. Lini utapita? Lini utapita? Lini utapita? Lini utapita? Lini utapita? Taifa langu linateseka. Lini utapita? Lini utapita? Lini utapita? Lini utapita? Lini utapita? Lini utapita? Lini utakuja? Ulianza kwa mwanamke mkana nayo. Lini utakuja kwangu? Makaya masa Dokata patasha Kamakara makasa Kadokata Okatara basa Makanda basa Okatasha. Kuna watoto wengine walikuwa wafai. Umewabariki, umewasaidia kina Yuni, walikuwa mkabanji, umewasaidia. Lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu Yesu? Lini Yesu? Lini utapita kwangu? Na mataa utapita kwangu. Lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako. Lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu? Sasa lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako Yesu. Lini utapita kwangu? Wengine walikuwa ni wagonjwa, wameoza, wameanza na kunuka. Yesu wangu, umewaponya, nimeona kwa macho yangu. Nauliza, lini utapita kwangu? Waliokuwa masikini wakutupwa, wenye madeni hawana amani, leo hii wako vizuri, wanaendelea. Ninalia, lini utapita kwangu? Naulize Baba, lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako Yesu. Utapita kwangu. Mwanamke mmoja alitokwa na damu ya kabili, alitengwa na jamaa, hana amana, huzuni. Shetani amekunywa damu yule mwanamke. Lakini habari njema, yule mwanamke siku moja, yule mwanamke akasikia Yesu, akaadhinia moyoni mwake ya kwamba siku atakapopita Yesu mahali hapa sitajipenyeza, hata kama sipendi, hata kama nilitengwa. Nikienda sitamwambia kwamba natokwa damu au nimeteseka bila gani. Nikifika nitagusa tu pindo wa vazi lake na damu yangu itakauka. Maana najua uwezo uliopo kati. Najua nguvu iliopo katika Yesu. Nigusa tu ile pindo lake.
siku ile ikafika, Yesu anapita akiwa amezingirwa na watu wengi, akajipenyeza yule mama, akajipenyeza wasimwone, nguo zake watu wasione, akagusa pindo. Alipogusa pindo, yule mama aliondoka kwa imani kubwa, akijua tabu yangu imeisha. Yesu nguvu ikamtoka, yule mama akawa mzima. Yesu akasema nani aliyenigusa? Watu wengi wako hapa mahali hapa, watu wengi wanakugusa. Yesu akasema kuna mguso ambao nimeguswa na mtu sio wa kawaida. Kumbe yuko mama alikuwa anaonewa, yuko mama alikuwa na teso, yuko mama alikuwa ametupwa, yuko mama alikuwa anadharauliwa, aligusa pindo. Najua ndugu yangu kwapo lipo, kuna maswali mengi kwenye kichwa chako. Nani atatoa tabu yako? Labda ni mtume, labda ni mchungaji, labda ni nabii. Katika ulimwengu wa roho, wimbo una Yesu ndani yake, wimbo una Roho Mtakatifu ndani yake. Anapita hapo japokuwa umuoni, anapita hapo japokuwa uishi. Yule mwanamke aligusa kwa maneno, gusa kwa maneno. Tamka maneno juu ya shida yako, tamka maneno juu ya tabu yako, tamka maneno juu ya ndoa yako, tamka maneno juu ya madeni na watoto wako, tamka maneno juu ya magonjwa yako, juu ya magonjwa yako, tamka maneno juu ya shida yako leo. Aya makata nakaya makata Mungu hapa na uwepo wa Mungu, ikimbo ili kufikie tamkayo maneno ikiwabananisha kichwa chako, machozi yakikutoka yuko anayapokea sahihi. Yesu usaoni kwa macho yako, iko nguvu itakugusa, iko nguvu itakuhudumia, iko nguvu itakusaidia. Anatenda mwenyewe, sitapitia kwa mto, sitapitia kwa Petro, sitapitia kwa Yohana, nitaenda mwenyewe. Nenda mwenyewe mama yangu, nenda mwenyewe baba yangu, nenda mwenyewe kijana, nenda mwenyewe magotini, nenda mwenyewe kwenye maombi. Yuko Mungu katikati yake. Sema unalonewa, sema unaloteswa, sema unalofungwa, sema uliyoibiwa, sema unaloteswa. Nami nasema katika mpendo haya kutoka haya mashaka, haya makoka, haya madabasha, haya matamaka, haya mapana, haya shaka. Leo ni zamu yako, leo ni zamu ya Yesu. Upite wako yuko inataka machozi yanawe pindo lako Yesu. Leo upite wako, leo ni zamu yake. Leo ni zamu yake, upite wako, leo ni zamu yake. Leo ni zamu yake, upite wako. Ninataka niguze pindo lako Yesu. Leo upite kwangu, haya makana, mzigo umenichosha, baba tabu zimenichosha. Ninataka niguze pindo lako Yesu. Leo upite kwangu. Paza sauti, omba, lazima ziki, omba, piga magoti, ombea. Ukiwa umepiga magoti, ombea watoto wako, ombea watoto wako, ombea ndoa yako, ombea familia yako, ombea kaka yako, ombea dada yako, ombea ndugu zako. Piga magoti hapo, kila mtu piga magoti na watoto wako. Msihi Bwana akusaidie, msihi Bwana akutetee, msihi Bwana akukumbuke. Omba mara moja, omba mara moja.
rabata kashanta tadaba shakata rabata omba rabata patashi kitabarabada lia kwa ajili ya mtoto wako. Yesu alisema, enyi wanawake msinilie mimi, lakini lieni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu. Lia kwa ajili ya watoto wako, lia kwa ajili ya familia yako. Katabata rekota Baba, Bwana tunakuja kwako, tunalia kwa ajili ya watoto wetu, tunalia kwa ajili ya watoto wetu wa kike na wa kiume, tunalia kwa ajili ya vijana wetu. Tuko hapa Mwanza Bwana, tuko Mwanza Mkolani labata kataba rabata baba. Jehova sikia maombi yetu, Jehova sikia maombi yetu, sikia kilio chetu, sikia kilio chetu usiku wa leo, sikia kilio chetu Jehova. Rabataba sikia kilio chetu Jehova, sikia maombolezo yetu, sikia kilio chetu Bwana, sikia Bwana. Tumechoka na mateso, tumechoka na maumivu, tumechoka watoto wetu kuolewa wakiwa wanaume kwa wanaume, tumechoka watoto wetu wanaopakwa, wanaolawitiwa. Mungu mtakatifu, tujilie kwa upya, tujilie kwa upya. Ita Bwana akujilie kwa upya, ita Jehova akujilie kwa upya. Pachapa tabada pachatabada barabatakaba kutabada barabadaba akatabada. Usinyamaze mpendwa, usinyamaze. Rabatatadabada. Ita Bwana akujilie kwa upya, anakujilia kwa upya. Maombi ya maombolezo ikujilie kwa upya kwa jina la Yesu aliye hai. Kulabatatadaba ketotantadabada rebatataba rekotantota reitotantotirabada rekapa. Bwana ponya watoto wetu wanaolautiwa mashuleni, Bwana waponye watoto wetu, mabinti zetu kwa jina lako Yesu. Tumekuja kwako Jehova, tumekuja kwako Mtakatifu. Ponya watoto wetu na roho za ubakaji, na roho za ulawiti, na roho za usagaji kwa jina la Yesu aliye hai. Kura matanta na baba rekotata, roho za wizi, waponye watoto wetu Bwana, waponye Yesu, waponye watoto wetu, ponya watoto wetu hapa Mwanza. Sikia napata baba, nitamka uponyaji juu ya mji wa Mwanza, juu ya jiji la Mwanza, juu ya Mkolani, Nyegezi, katabadaba. Ita mpendwa, ita, usinyamaze katika uwepo huo, Kuna kitu Bwana anafanya usiku wa leo, kuna kitu Bwana anafanya katika familia yako, kuna kitu Bwana anafanya kwa watoto wako, kuna kitu Bwana anafanya kwa ndugu zako walio walevi. Bwana anafanya kitu katika familia yako, usinyamaze. Utapata repota mtoto ya baba, familia zinarejeshwa, familia zilizosambaratika, familia zilizoharibika. Wote nataka usimame, wote nataka usimame, alafu elekeza mkono wa pale huo, alafu omba kwa niaba ya shule kwa jina la Yesu aliye hai. Na wengine wanaweza kukamata ukuta, wengine walio karibu wanaweza kukamata ukuta ule kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho za ubakaji, roho za usagaji katika mashule yaliyopo katika mkoa wa Mwanza kwa jina la Yesu aliye hai. Kila madhabahu za ubakaji zilizoelekezwa katika mashule